beautiful. Hey, how are you? Fine. Nonele, unasmatika mwenyewe. Anaza ha. Sasa nilikuwa natukaza kubondeni hivi. Nenda kati, sawa? Sasa nikakuona mtoto mzuri nini umekaa. Unajua mtoto mzuri kama wewe unapaswa ukae na handsome boy kama mimi, sivyo eh? Anaingia kingi huyo. PhD MAD. Yani inamaanisha kwamba nakupenda. Labda tuweza tukatoka, labda mimi na wewe tukaenda somewhere, labda labda guest hivi, tukacheza mchezo mbaya. Nenda kuwa, last one. Bunge la toto. Kuna hii? Ume tupuka sanda boli? Hamna shida, nana kwenda. Basi. Basi. Sumo na niyati. Bana wewe.